Yes, mambo vipi, tuko ndani ya 99.8 ni tabukati mwenye niko ndani ya mambo mazuri sana kuhusiana na mechi ambazo zimekuwa zikijichapa jana, yani kulikuwa na Manchester United na Manchester City. Na leo ni Jumapili jamani, tunataka tuingie kwenye kandanda live tujue yapi yako kule nje kwa watazama mpira wale ambao wako kule. Sasa tutakuwa tunaangalia kwamba mechi ya Jumamosi ambayo ni mechi kati ya Manchester United na Arsenal, watu wanasema vipi, na niko na watu wangu ambao wanaelewa kuhusiana na mambo na mpira kidogo, watakuwa natueleza ya ipo vipi. Na utakuwa unatuma ujumbe wako mfupi kwenye 2233, yani hiyo ni SMS jamani, itakuwa inafanya vizuri sana. Wacha tuangalie jamaa wangu wa kwanza, anaitwa Geoffrey kutoka huyu ni Mkisi, Geoffrey Julius Mukaya, atakuwa analeta mambo mazuri sana. Wacha tuangalie vipi kwenye nambari yangu ya simu. Hello vipi? Mzuri sana. Naongea na nani lakini? Unaongea na Geoffrey Mukaya kutoka Keroka. Ah, Geoffrey. Yeah. Kuhusiana na mechi ambayo iko Jumamosi, hii mechi itakuwa inaendelea vipi jamani? Bukaji kabla niendelee. Yes, mjomba. Unganipatia hata chai na champas mbili at least, hata Manchester ishinde. Champas? Ndio nini sasa? Champas ni champat. Oh, jamani, sikuwa kufanyika vizuri sabisa. Na mbona unalia? Sili ni njando inanisumbua. Ambaye mtu wa Chelsea. Tunakasirika juu tunapigwa kila siku, lakini Mungu atajibu. Sasa kulingana na Manchester United na Arsenal kwa vipi? Naona Arsenal wakikanyagwa. Lakini acha nisiseme juu hako juu. Sawa. Wacha tuangalie simu nyingine ya pili. Itakuwa inafanya fresh kabisa. Wacha tuangalie ujamangu anaitwa nani? Wafula. Wafula, acha tupate jamaa kutoka West na tuambia kwamba hii mechi anaichukulia vipi. Wafula vipi? Halo. Wafula. Apari kwa zitotia. Tupo salama jamani. Kwa majina naitwa Wafula Wangamati. Yes. Na nimefurahi sana. Yes. Nimefurahi sufufu kuungana na wewe kwenye Stotia. Yes, sasa sisi kote kulingana na mechi ambayo ilipigwa sana Manchester United na Manchester City. Tuliona kwamba Manchester United ilipiga Manchester City mabao mawili kwa moja. Na sasa Jumamosi tutakuwa vipi kati ya Arsenal na Manchester? Kwanza nikikwambia sisi kama Manchester tulikuwa hapo tu na huruma kitoko. Yes. Wake kocha hapo huko mbeleni. Kwanza hii asira tuko nayo. Hii asira tuko nayo. Yes. Hawatafurahia watu wa Arsenal. Tutawanyorosha vipaya, tutawalima. Yes. Mabao yataingia hako hapo vipaya. Yes, sawa. Inakuwa ni fresh kabisa, inakuwa ni bomba kabisa. Unajua tulikuwa tunatembea. Zamani tukiangalia kwamba watu wako vipi. Wacha tuangalie huyu mwingine ni nani. Jamani, Jepchumba. Unajua sasa tukiingia kule, wacha tuingie huko sehemu za nani. Tunataka tuangalie kwamba akina Kipsang. Wacha tuangalie Kipsang atakuwa anatueleza vipi kuhusiana na hii mechi ambayo inataka ipigwe Jumamosi kati ya Arsenal na Manchester United. Hello. Msema anaitwa nani? Naitwa Kipsang. Kipsang. Habari yako? Nzuri sana. Niko hapa kwa shamba, tunafanya tu kazi zetu. Yes. Lakini tunangoja hii mechi inakuja ya Arsenal na Man City. Ni Manchester United. Oh, nilikuwa nimesahau. Unachoa huku kwetu maziwa ina tu control. Ulikuwa unasema aje? Kati ya Manchester United na Arsenal. Ai, naona Arsenal wakisema mali la kitupe alizikwa. Tu ile mambo sisi Manchester United tunaenda kufanya. Yes. Tunachoa first leg tuliwapiga 3-1. Uliwapiga? Tuliwapiga 3-1 first leg. Oh. Second leg ni mauano. Ni mauano. Tutafunja mtu vipaya sana. Yes. Sasa itakuwa ni fiti kabisa. Tulikuwa tunaangalia. Jamani, hapo tulikuwa tunamalizana na huyo jamaa. Kuna jamaa mkali sana, ambaye ni jamaa mbaye. Jamaa sema anatoka Nyeri ama anatoka wapi? But amesema hivi sasa yuko pale Nakuru na anafanya pale biashara. Ni mzuri sana. Tunataka tuangalie kwamba waziri naye yupo vipi katika hii hali ya mchuano, kwa sababu nilijua ni mtu wa Manchester City, lakini najua sasa this time round lazima atakuwa anaangalia vipi vile Manchester United itakuwa inapigwa na Arsenal. Wacha tuangalie. Halo waziri. Halo. Waziri vipi? Halo. Waziri, nakupata. Hapa tuko huku, niko sokoni. Yes. niko sokoni hapa Nakuru. Sasa usitanitumia, ukishamaliza usitanitumia. Nakuambia watu huku wanasikiliza hiyo radio. Yes. Na hiyo nini iko salama. Na sasa yes. Tunakuambia huku watu wanapenda mufira. Na hiyo mufira
Watu wanapenda kusakata. Sasa man, ulisema Arsenal na Manchester. Yes. Bodo wako. Wacha kidogo niuzie customer nitakupigia. Jamani, unajua wanasema kwamba wenyewe wanasema kwamba watu wenyewe watu unajua Kikuyu wanasema kwamba they are good at business. So tulikuwa tunaongea na waziri kukuna, najua anachapa kazi yake. Wacha tuangalie, wacha tutafute mwingine. Hebu jamaa wangu anapenda kunitumia ujumbe sana leo, nataka niongee naye. Jamaa anapenda kunitumia ujumbe. Amesema kwamba itakuwa inafanyika vizuri tukimpigia tujue kwamba jamani anatuongelesha nini na yapi ambayo yanajiri pale. Wacha tuangalie. Huyu jamaa anaitwa wewe anaitwa Ndiek. Wacha tumpigie tuangalie. Ondiek? Ondiek? Halo. Ondiek? Halo. Mambo vipi? Habari ya studio. Mzuri sana. Mko wazima? Kabisa. Sasa nilikuwa nasema ya kwamba yes, pipi yangu tangu tuanze kucheza kipao kata. Hiyo nini mlikuwa mnaongelea chana ya kipao kata, umesahau? Hapana, tulikuwa tunaongelea kuhusu mpira ndugu yangu, tuangalie mambo na kati ya Manchester United na Arsenal weekend. Unajua ndo naamuka tu saa hii. Aha. Nikasema na kuanga na namba ya studio nifike tu. Tukiwa mnaongelea nini? Mwingine kata hiyo. Itakuwa inafanyika vizuri sana. Kwenye break pale waweze tuangalie, tuingie kwenye soko tuangalie biashara vipo vipi. The meantime tutakuwa tunarudi. Je, uko huko nje? Uko na degree? Unatafuta kazi? Umetembea? Ujapata kazi? Jiunge na sisi. Tuendelee pia kutafuta kazi juu pia sisi hatuna. Waziri asante kabisa, mnangada yuko kwenye langa fiti kabisa. Barira anaitwa hapa Douglas Waziri. Douglas Waziri, tulikuwa na wako na mrembo alikuwa amevaa dress ya white hivi, ngozi inakuwa inakaa bukuya bukuya manyoya hivi. Salimia yeye sana bwana Douglas Waziri. Abetanga actor wana kabisa Buzz Hotel by the way. Saturday imeisha hii smart joker. Ashesia kabisa Lyric Raja Beda mwina, Mwimari Kalulu Wamanga Kalulu Love Rage Rajitanga Dane Pro Maragold the trending queen na mjua vizuri kabisa witu comedian Starboy comedian Melvin Mwenje Kangusha Sandra Aswan the Great Derek actor Rita actress Musungu the Luya Princess Sisley Slay Alanda Linda Tony Linda Tioni Kimongi Wangara actress and Lorin Mahungu. Lakini Shesia ulemukana ule dema alikuwa amevaa dress ya white inakaa manyoya. Mwambie dagame msalimia sana basi kula mradi sukuti. Mwambie dagame kugogo amekugotea sana. Mche si kitu gani afanya upende kukaa kwa watu. Douglas Waziri, mpaka unasema ile nikae peke yangu bwana. Kukaa na watu hii waniekee maneno sitaki. Alirudi sukuti. Alirudi. Yes. Pamela bwana wema. Mama Pamela bwana wema.